namba 12 namba 6 teba area guiri ikoragio irithagio guku bururi-ini guku bururi-ini tuna ngui itagwo German Shepherd. We have the Rottweiler and we have the Spaniels. Yes. Nera me te boreiro he. Ningeomba wote tuweze kukaa chini ili baba paroko aweze kutukaribisha na hasa mkaribishe baba askofu. God is good and all the time. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mhashamu baba askofu mkuu, kwa niaba ya mapadri wenzangu na halmashauri ya parokia na waamini wote wa parokia Mtakatifu Petro Mtume, ninakukaribisha kwa moyo wa shukrani na kwa furaha kuu. Karibu sana nyumbani. Uwepo wako siku ya leo ni baraka na heshima kubwa kwetu kama baba yetu ya kiroho na mwalimu wa imani. Na hii ikiwa ni ishara ya upendo wa Mungu na mshikamano wa kiimani
Na huwa tunapozindua rasmi mwaka wa 20 wa kiparokia mwaka huu tutakaosherehekea mwezi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka ujao, tunakukaribisha rasmi, na naomba kukukaribisha Baba Askofu Mkuu kwa furaha ili uweze kutuongoza kwa ibada hii takatifu. Akina mama mpo? Wakristo mpo? Naomba kwa heshima kuu tuweze kumkaribisha Baba Askofu. Akina mama tutasema ngemi, akina baba tutapiga makofi, na the others so tupige makofi tumkaribishe Baba Askofu. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Asante, karibu Baba Askofu. Uniruhusu Baba Askofu, kama ulivyo tuomba leo, kusoma wosia wa baraza la maaskofu. Nifanye hivyo sasa kabla ya kuanza ibada takatifu ya misa kama tulivyoagizwa na mama kanisa. Huu ni ujumbe wa maaskofu wote waliotoa juzi kutuomba tuweze kusoma leo kwenye kanisa. Life is sacred, respect and protect human life. What does the Lord require of you? To act justly, to love, mercy, and to walk humbly with your God. We quote Micah chapter 6 verse 8. Dear people of God and all people of goodwill, we the Catholic bishops of Kenya give thanks to God for the relative peace that continues to prevail in our nation. We commend the people of Kenya for their resilience and patience in the face of the prolonged economic hardship, widespread unemployment, and rising social pleasures. This spirit of perseverance speaks to the moral and spiritual strength of our nation. As we thank God for the relative peace that prevails, we reiterate that justice and peace are intimately connected. Authentic peace cannot exist where justice is denied or human life is threatened. Peace is not merely the absence of war. It is founded on truth, built up in justice, nurtured and animated by charity. Quote from Gaudium et Spes 78. We cannot therefore overlook the increasing signs of distress in our country. The frustration the young people are venting is an expression of a deep and serious concern shared by most Kenyans, that the current governance culture continues to sideline the majority. There is massive misuse of public resources, and the response to questioning on honest civic expression is now being met with brutal hostility. The space for alternative or dissenting voices for dialogue and accommodation is shrinking quickly. It is in this light that we, as your shepherds, are compelled to speak out in the spirit of truth, compassion, and justice as follows. Number one, the increasing disregard of human life and dignity. We are deeply concerned about the growth, devaluation of human life in our country. Cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Painfully, we recall the more recent deaths of Father John Maina and Father Lois Bett, Albert Ojwang, and others whose lives were taken in unexplained and violent circumstances. These are not merely names. They are brothers, sisters, friends who deserve protection. And the code of Boniface Karaoke by a police officer at a point-blank range is most shocking. Security officers are sworn to protect, not to harm. When those charged with upholding law and order become the source of fear and injustice, it signals a moral crisis in the state. These incidents are not isolated. They follow a disturbing pattern that threatens our nation and our national commitment to the Constitution and human rights. The life of every Kenyan matters. Kenya must stop at a loss of life and not just move on. When a poor village boy violently loses his life, it is just as tragic as when an important politician loses his. Kenyans must mourn both equally, and we cannot move on. Kenya deserves better. The Holy Scripture teaches, and we quote, that God created mankind in his own image. In the image of God, he created them. Genesis chapter 1, verse 22. And commands us that we shall not kill. Exodus 20:13.
Every life, therefore, is sacred and must be treated with honor, irrespective of a person's social or political status. Even criminals' lives are in God's hands and not ours to dispense with at will. Number 2, the young people deserve listening and support, not suppression. It has now been 1 year since our young people, often referred to as Gen Zs, took to the streets. By and large, the protest began as a peaceful protest against rising taxation, lack of opportunities, and what they described as a system that increasingly ignores their voices. They were expressing what many Kenyans had already felt and expressed. These youth-led demonstrations reminded us of the power of civic consciousness and the rightful place of young people in shaping the country's direction. However, the protest soon degenerated into violent encounters and brutal use of force, leading to a huge loss of lives, especially of young people. As bishops, we appeal to the youth to exercise their rights peacefully and within the law. Since then, the church and other civil actions have sought to engage them meaningfully, offering platforms of dialogue and participation. The teaching of Pope Francis of happy memory is indeed timely. Young people must be helped to develop their talents and responsibility in a spirit of service to others. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. These incidents have left families in mourning and communities in a state of fear. The government's primary responsibility is to protect its citizens, not to threaten, silence, or punish them. A society that instills fear in its youth for simply speaking out is a society walking away from justice. Our young people are not enemies of the state. They are citizens with valid concerns who should be heard and supported in building a better future for all. Many Kenyan citizens are voicing these same concerns. As we remember those who died in the protest of 2024, we pray for those young souls. They should not have lost their lives, yet we cannot bring them back. It is fair to give them a fitting memorial. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protest and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protest. How can goons work together with the police? We demand justice for all, those murdered and those shot, and the conviction of all the perpetrators. These strategies, on the other hand, should not be exploited by political operators to gain mileage, gathering around the mourners or victims only to deliver personal advancements while offering no relief or solutions. Chronism and tokenism and unjust governance. We are deeply troubled by politicized distribution of public funds presented as developed programs. Any development project or initiative requires proper planning to determine the need and modalities. The distribution of vast amounts of money and assets while neglecting basic concerns, capitation in schools, rebates for dialysis, bursaries and loans for TVETs and universities, etc., is misplaced. This opaque and unequal distribution of goods is subjugating no matter which political divide or personality carries it out. This practice has entrenched a culture of chronism and tokenism, corruption and bribery, where proximity to power determines who receives services and who remains neglected. In the final analysis, this is a form of personal or state advancement. Development cannot be reduced to transaction loyalty. Leadership should be exercised for national welfare and not in a biased way. Otherwise, some communities are uplifted while others are left out. Not because they lack anything, but because they lack political favor. This is unjust. As Catholic bishops, we remind all public officials and political leaders that leadership is a sacred trust. Governance should serve the common good and not partisan interest. Resources belong to all Kenyans, and development is a right. True progress will only come when policies are fair, institutions are strong, and public service is grounded in integrity and equity. Indeed, authority must be exercised legitimately
guided by a moral law grounded in God. Selective application of the law weakens the nation. Over the past 2 decades, Kenyans have continued to witness an even application of justice. The poor, the unspoken, and the socially vulnerable face swift and often aggressive enforcement of the law, while those with influence are shielded from accountability. This imbalance discredits our legal institutions and disorients society's moral compass. We call for the independence of the judiciary, the equality of all before the law, and the rejection of impunity at every level. The rule of law is a necessary condition for peace and development. Unfortunately, we continue to witness aggravation and institutionalization of impunity. Security forces have, in several documented cases, used excessive force against protesters, activists, and citizens seeking transparency. We have also seen the slow or non-existent prosecution of individuals implicated in corruption or the misuse of public office. These contradictions erode public trust and breed resentment. Certain government operatives seem to operate above the law. The law must protect all and be applied fairly. The justice system should not be seen to favor the powerful while being used against the weak. Our security institutions must recommit themselves all professionalism, fairness, and national service. Only through accountability and consistency can we begin to restore confidence to public institutions. Appeals for national renewal and responsible leadership. The church cannot and must not remain in the sidelines in a fight for justice. We read Evangelii Gaudium 183. We, the Catholic bishops of Kenya, all call upon the government and all public institutions to act with resolve and clarity in addressing these concerns. In particular, number 1, we urge independent investigations and transparent accountability. All reported cases of abductions, enforced disappearances, and extrajudicial actions should be investigated by credible and independent bodies. Those responsible should be held accountable in accordance with the law. If the government cannot protect its citizens, then who can? The government must acknowledge the fact that there have been mysterious deaths under their watch and at least try to get the perpetrators. Number 2, respect for the rule of law. All arms of the government and law enforcement agencies should uphold the Constitution and ensure that their operations are consistent with the principles of justice and human dignity. Oversight bodies such as IPOA and Kenya National Commission for Human Rights must be supported and not interfered with. All culprits must be held accountable and face the consequences. If the rule of law is undermined, we risk descending into anarchy and mob justice. Number 3, protection of civic voices and human rights defenders. All Kenyan, including journalists, clergy, civil society actors, and especially young people, must be allowed to express themselves without fear. Speaking truth to power is a service to the nation, not an act of rebellion. We must not threaten dissenters with death. At the same time, we need to bring decency and respect back to the social expressions of dissent. Number 4, governance by fear, threat, or intimidation must give way to empathic, consultative, and service-driven leadership. We must change our political discourse from insulting, dismissive, arrogant statement to constructive and respectful exchange. Regardless of our political position or persuasion, we must stop threatening one another or playing games with dead threats. Number 5, open channels of meaningful dialogue. We believe we should create a culture of dialogue and listening to one another. The political opponents must learn mature dialogue. Government must listen and sit with other non-state actors. And the faith leaders, youth must be ready to sit and be listened to as they listen to other views. Wrong must be called wrong and apologies and institutions discussed. Government must use its set institution to consult and study issues. A message of hope and commitment. Despite the many difficulties facing our country, we remain hopeful. We work with every Kenyan family that has lost a loved one. We pray with every community that feels forgotten.
We continue to support every young person seeking to build a just and peaceful nation. Christ remains our Prince of Peace. We therefore invite all to pray, to act justly, and to recommit to the common good. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. The church loves and cares for you. Beware of those who may wish to manipulate you or influence you for ill. To the leaders, we appeal to your conscience. You are called not only to govern, but to heal, to unite, and to lead with integrity. True leadership listens, it corrects, it restores. Open your hearts to listen to Kenya truly. Do not let inhumanity rule our nation. Do not be silent about the death of Kenyans. In conclusion, as your shepherds, we reaffirm the sanctity of every human life, the urgency of justice, and the value of peace. Let us join hands to build a Kenya where every citizen is valued, every voice is respected, and every life protected. We ask that next Sunday, that is today, in all our churches, we may offer prayers for these young people and for the others who have lost their lives through abduction or extrajudicial killings. May our Blessed Mary Mother, the Queen of Peace, protect our young people and cover them under her mantle. May God bless Kenya. Signed by the Kenya Conference of Catholic Bishops. Thank you so much. We may rise up. We welcome Grace that he may lead us the Eucharistic celebration. Most welcome, Your Grace. Amani iwe nanyi. In today's liturgy, our intentions are to pray, thanking God for the gift of life and good health, thanking for our priests that they may keep with the shelter of the Sacred Heart, praying for peace, love, unity, and harmony in our families, praying for the sick and the aged, that they may be comforted and receive God's relief, praying for those solemnizing their marriage today, God may bless them with love, happiness, and also for those who are renewing their vows, God may guide them in their marriage life. We are also in our liturgy today of the Holy Mass, having intentions to pray for all small Christian communities, to pray for peace in the countries, in our country and the world, and also to thank God for all His blessings. This is from St. Peter and Paul, Small Christian Community, Gitaru. Basi kwa haya tulio yaweka mbele ya altari, tukapitia maombezi yetu, maombi yetu na maombezi ya watakatifu, hasa Mtakatifu Petro ambaye ndiyo somo wetu. Tuombe kwamba Mungu atubariki na abariki hasa familia hizi ambazo zinafunga ndoa siku ya leo. Kupitia kwa baraka za familia aweze kubariki kanisa letu, aweze kubariki parokia yetu, aweze kubariki jimbo letu, na vile vile aweze kubariki pia nchi yetu ambayo sasa tunapitia katika mambo yasindofahamu na matatizo mengi. Tuombe kwamba katika mwaka huu tunaosherehekea kama mahojiaji wa matumaini ambayo Mungu mwenyewe anatujalia, yatuwezeshe kuwa na uvumilivu ambao utazaa matunda ya upendo, na sisi wote pamoja kama taifa, na sisi wote pamoja kama taifa la Mungu. Na kuangamia Mungu Mwenyezi, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, na kwa tutumiza wajibu
nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na kutufikisha kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Bwana Mungu wetu, tunakuomba tusaidiwe kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo mitume, maana kwa njia yao uliyojalia kanisa lako mwanzo wa majukumu na mapaji ya mbinguni. Kwa maombezi yao utujalie msaada tupate wokovu wa milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Okay.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Mfalme Herode aliwakamata baadhi ya Wakristo na kuwatesa. Akamuua Yakobo, ndugu ya Yohane, kwa upanga. Alipoona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, alimkamata Petro pia. Hayo yalitendeka siku za mikate isiyotiwa chachu. Basi alimkamata, akamtupa gerezani na akamweka askari wamlinde kwa zamu 4. Kila zamu ikawa na watu 4. Alitaka kumleta mbele ya watu baada ya Pasaka. Basi Petro alilindwa gerezani, lakini kanisa ilimuombea sana kwa Mungu. Siku ilikaribia Herode alipotaka kumweka barazani. Kabla yake usiku, Petro alilala kati ya askari 2. Amefungwa minyororo 2, na mbele ya mlango walinzi walilinda gereza. Mara malaika wa Bwana alimkaribia, na mwanga ukamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema, "Amka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge ukanda na vaa viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Vaa joho lako na nifuate." Akatoka akamfuata. Hakujua kama ni hakika yaliyofanywa na malaika. Alidhani anaona maono. Walipita kilindo cha kwanza na cha pili. Wakafika kwenye lango la chuma la kuingilia mjini, nalo likawafungukia lenyewe. Wakatoka wakafuata barabara. Mara hapo malaika akamwacha. Petro akarudiwa ufahamu, akasema, "Sasa najua kwa hakika ya kuwa Bwana amemtuma malaika wake na ameniokoa katika mkono wa Herode na katika mambo yote walioyazamia Wayahudi." Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana kwa maneno tutasema, Bwana aliniopoa katika hofu zangu zote. Bwana aliniopoa katika hofu zangu zote. Aliniopoa katika
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, mimi nipo katika kutolewa sadaka, na wakati wa kufa kwangu umekaribia. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimewekewa taji la uadilifu atakayonipa siku ile Bwana, hakimu wa haki. Lakini si mimi peke yangu, ila na wale wote wanaotarajia ujio wake. Basi Bwana alinisaidia na kunipa nguvu, kusudi kwa kazi yangu ujumbe usambae, na watu wa mataifa wote wapate kuusikia. Hivyo nikaokolewe katika meno ya simba. Bwana ataniokoa katika kila jambo baya, na kuniingiza salama katika ufalme wake wa mbinguni. Yeye atukuzwe milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya jehanamu haitalishinda. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura 16 mstari wa 13 hadi 19. Wakati ule Yesu aliingia sehemu ya Kaisaria Filipi, akawauliza wafuasi wake, watu wanasema mwana wa mtu ni nani? Wakasema, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, tena wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu, mwenye heri Simoni mwana wa Yohana, kwa maana si mwili na damu vilivyo kufunulia hayo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya Jehanamu haitalishinda. Na wewe nitakupa funguo za ufalme wa mbingu. Lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni pia, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni pia.
Injili ya Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mahojiaji wa matumaini na pamoja katika sala agendina mwiyoko amwe mahoyaini ni mwaigwa wega. So leo niko hapa tena na najua kuna station mbili ambazo sijatembea. Sijakuja kutembea huko Gitaru wenye tumepita leo na Ondiri. Kwa basi bado nina deni lenu. Nitakuja Saidi na Saidi ili tuweze kutembea na kusali pamoja. Leo nimekuwa kule Kanyariri. Tumeona watoto wengi wadogo ambao sasa mipangilio ya parokia kusaidia watoto katika elimu tangu mwanzo. Wanawekea miundo misingi ya imani na urahia bora, familia bora. Nilikuwa Kikuyu kitambo na leo tena niko hapa Muthure. Kuko wapi? Wapi hapa? Okay. Kama ni hapa hivyo, basi niko. Leo nimekuja kwa jambo lingine tofauti. Sio kama yale mengine niliyokuja kuyasherehekea wakati mwingine. Bali leo nimekuja kujifunza jinsi ya Yesu Kristo na kujihisi jinsi ya Kristo alivyojihisi wakati wake mara ya kwanza alivyofanya muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza ulikuwa wapi? Wa Kana. Kwa hiyo basi tunahudhuria leo muujiza kama huo ambao ndugu zetu hapa familia 7 watafunga ndoa. Tuwapigie makofi. Na hiyo ni Jubilee Weddings. Kwa hiyo basi wameishi kwa uaminifu mpaka sasa na tunasema Mungu asante. Na kuna wengine ambao watafanya sherehe mbalimbali pia za kuhusu ndoa. Tunafanya hivyo kwa sababu siku ya leo tunaita siku ya familia katika parokia yetu. Na matendo na maisha ya kifamilia lazima pia yaangazwe katika sherehe hii ya leo. Tunafanya hivi pia leo kwa jambo la pili. Tunasherehekea siku kuu ya Mtakatifu Petro ambaye ni somo wetu. Na sio Petro peke yake, ilikuwa ni Petro na nani? Petro na Paulo. Petro kawaida alikuwa anasherehekewa siku hii ya leo tarehe 29. Paulo anasherehekewa tarehe 30. Lakini kupitia kwa historia ya kanisa
ambapo ya kwamba wengine walimchagua Petro awe ndiye msingi wa kanisa na wengine wakamchagua Paulo awe ndio msingi wa kanisa. Kanisa lingine, kanisa lilitengana. Alafu mkasikia sasa kuna Uprotestanti na kuna Ukatoliki. Na ili ya kwamba kanisa Katoliki iweze kusherehekea hawa watakatifu, ili wafanya kuwa watoto wa mama mmoja. Watoto wa mama mmoja ambaye ndiye kanisa. Mtoto mama mmoja ndiyo kanisa. Mama kanisa. Na ili ya kwamba waweze kusherehekea kwa pamoja, kwa sababu maisha walioishi waliokuwa kumshuhudia Mungu, kifo walichokufa ni kumshuhudia Mungu. Nguvu walizoomba ya kwamba wavumilie ni kuomba Yesu Kristo. Waliweza kuitwa watoto wa familia moja, watoto wa watoto wa nyumba moja, watoto wa kanisa moja. Na sasa hivyo pia wakapewa siku hii 29 washerehekee kwa pamoja. Washerehekee kwa pamoja. Washerehekee kwa pamoja. Na hata kanisa kaenda zaidi mbele yake. It went a bit ahead. Hivi kwamba mnasikia kila Jumapili tunavyokuja kusali, tunasoma masomo mangapi? Masomo 3. Somo la kwanza ni kutoka Agano la Kale. Somo la pili ni kutoka Agano Jipya. Alafu somo la tatu ni kutoka kwa Injili. Na mkitazama masomo ya pili mengi ni kutoka kwa mitume. Na ukasahau hao mitume aliyeandika zaidi masomo ni Mtakatifu Paulo. Na wengine waliandika masomo pia katika Injili, katika Agano Jipya ni kushirikiana na huyo Paulo aliyetangaza Kristo mfufuka. Aliyetangaza Kristo mfufuka. Yeye alimjua Kristo Yesu. Alimjua nani? Kristo Yesu. Kwa sababu alivyofufuka akaitwa Kristo. Kwa hivyo ni Kristo mfufuka. Paulo hakumjua Yesu aliyeishi duniani. Kwa hivyo alimjua baada ya kufufuka, alivyopigwa mcheledi, mwisho akasema mbona unanitesa? Akamjua, akamwambia mimi ni Kristo mwana wa Mungu niliyeuawa, akamjulisha yote kwa kifupi. Kwa hivyo alimjua Kristo mfufuka. Na Petro alimjua nani? Petro alimjua nani? Alijua nani? Hakujua Yesu kwanza, alimjua. Hakujua Kristo kwanza, alimjua Yesu. Alimjua Yesu aliyeitwa baadaye Yesu Kristo. Na mkisikiliza mafundisho ya Yesu ya Paulo mara nyingi anasema Kristo Yesu, kwa sababu yeye alimjua Kristo alafu akamjua Yesu. Na Petro alikuwa amemjua Yesu alafu akamjua nani? Kristo. Na wote ni pamoja. Toka upande huu, toka upande huu, wote wanashirikisha mambo ya pamoja. Katika mafundisho haya mnaona ya kwamba Petro, kwa sababu alikaa na Yesu katika maisha yake, alijadiliana mengi na Yesu. Katika siku ya leo katika somo la Injili, Yesu anamuuliza, je, watu wanasema mimi ni nani? Alafu Petro anajibu kwa niaba ya mitume wengine wote. Alimjibu vipi? Wewe ni watu usema mimi ni nani? Akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Kama Petro umenena, hiyo ni kweli. Wewe ni mwamba. Wewe ni nini? Juu ya huu mwamba nitajenga kanisa. Juu ya huu mwamba nitajenga kanisa. Leo msikia somo la pili, Paulo anasema haya. Yeye hakuishi na Yesu Kristo, lakini alivyopata ufufuko anaongea juu ya Yesu Kristo. Hakupewa jina na Yesu wakati ule, lakini alipewa kazi. Na hiyo kazi ni kama atadiririka. Atafanya nini? Atadiririka kama maji. Asikae mahali pamoja, lakini atadiririka kila mahala ulimwengu wote akihubiri neno la Mungu. Kwa huku Petro is firm and steady. Paulo anaenda kila mahali kutangaza hilo neno lile. Kanisa ilipatanisha wawili, kwa sababu kanisa Katoliki inaelekea ulimwenguni kote. Katika familia ambao which is firm and steady,
inatoka hapo na ikielekeza mambo mengine Mungu katika ulimwengu wote. Isitoshe, siku hii ya leo tunapoisherekea katika parokia na katika ulimwengu, tunasherekea pia kwa sala kumwombea Baba Mtakatifu. Kumwombea Baba Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndiye aliyechukua enzi ya Mtakatifu Petro. Aliyechukua enzi ya Mtakatifu Petro. Ambako Petro aliuliwa, ambako Petro alizikwa, ambako huko Roma, ni hapo ndiko anaishi. Ni hapo ndiko na hapo ndiko anazikwa akikufa. Na hapo ndiko anajakuliwa, na hapo ndiko anazunduliwa. Juzi tumeona Baba Mtakatifu akizunduliwa, sivyo? Hakuwekwa wakfu, lakini alizimikwa. Akasimikwa katika kazi zake za kipetro. Katika enzi ile ya Petro aliyokalia cathedral, ndipo yeye pia alikaa. Hii inaitwa St. Peter. St. Peter what? St. Peter the Apostle. Na hiyo kanisa inaitwa nini? Hiyo kanisa ya Roma inaitwaje? St. Peter Basilica. St. Peter Basilica. Na akikaa hapo, ukiangalia ukiwa huko Roma kwenye enzi yenye amekalia, ukienda straight mpaka out of Vatican, mwisho kabisa wanasema out of the wall of Vatican, kwa sababu miji ilikuwa inajengwa katika kuta. Hapo kuna kanisa lingine linaitwa kanisa la Mtakatifu Paulo. Kanisa la Mtakatifu, na hapo ndipo Paulo alipowawa pia. So when he's sitting here, pia anaangalia straight mpaka kwa kanisa la nani? La Paulo. Akikalishwa chini, kitawazwa, pia hako anatawazwa na kuangalia nani? Paulo kwenye kanisa. Tena a very big church. Tunajua tu St. Peter, lakini St. Peter Basilica, lakini ukienda Roma pia St. Paul Church ni kubwa. Ni kubwa sana. Kubwa sana. Kama uwanja wote saidi na hii. Ni kubwa sana. Kwa hivyo basi, na huko ndiko Paulo aliziko. Kwa hivyo anavyokaa hapo katika ibada na katika kila kitu analofanya kubariki ulimwengu, katika enzi yake, kiti chake, pia ni kushirikiana na Mtakatifu Paulo. Na kanisa nasema St. Peter and Paul wanashirikiana pamoja kwa maombezi yetu. Wanashirikiana pamoja kwa maombezi yetu. Peter alikaa. He was firm in faith. Lakini Paul alisema, mimi I'm firm in faith, but I will go. Nitaenda kama maji everywhere to preach the good news. Walikaa pamoja, mara nyingi hawakuelewana. Kwa sababu Petro alisema, mimi ndio namfahamu Yesu zaidi, kwa sababu nilikuwa na yeye. Na Yohana na Paulo anasema, mimi namfahamu pia na hata zaidi, kwa sababu mimi naongea kwa juu ya Yesu Kristo mfufuka, aliyeniguza mimi mwenyewe, nikaangushwa chini, macho yakafunga, masikio yakasicho kusikia, lakini alivyoniongelesha akanifungulia macho yangu, baadaye akaniambia, nenda fanya kazi la Mungu, kazi ya Mungu. Ili ya kwamba wanapoendelea kuongea pamoja, wanagundua ya kwamba ni yule Yesu anayeongea, ni yule ambaye Mtakatifu Paulo anasema, sasa mimi nimefanya kazi, nimefika kiwango ambacho sasa sitaendelea. Naona kazi imekwisha. Tamaa yangu, furaha yangu ni kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Kuna watu wanatamani kifo. Nani anatamani? Paulo alikuwa anatamani kifo. Anasema, mimi nimeona ni kazi yangu imekwisha. Nao kilichobaki ni kukufa, kwenda na Yesu. Someni Injili ya leo, soma lake aliyoandika leo, mtakirudia. Mtasikia ni hivyo anasema. Nimefika ukingoni. Mbio nimepiga mbio, nimefanya nini? Nimefika ukingoni.
Lakini kuingilia hapo akaogopa tena. Akafanya nini? Akaogopa. Hata kama uko tayari sana, ukifika somewhere unaogopa. You don't know what death is. You don't know where you are going. You are trusting in God. Akamuomba Mungu tena amsaidie, amuondolee hayo magumu ya kifo. Kila mtu ni hivyo. Ishara ya Petro na ishara ya Paulo wakiwa pamoja, maisha yao ndio maisha ya kanisa. Ndio maisha ya nini? Ya kanisa. Ndio maisha ya kanisa. Na maisha ya kanisa sio maisha ya kanisa ndio ambapo tunaishi hivi tu, lakini maisha ambayo yanadhibitishwa katika familia mbalimbali. Yanadhibitishwa katika familia mbalimbali. God created first man and woman. There he dwelled in the family. There he dwelled in the family. Na hata alivyokuwa akieneza hiyo familia kulingana kwa mambo aliyoambia Ibrahimu, utazaa ulimwengu, utakuwa baba wa mataifa makubwa mengi, ni kwamba miundo msingi ilikuwa ni ile ya familia. Ilikuwa ni ya familia. Na hata ya kwamba Adamu na Ewa waliweza kufanya maovu, wakafukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni, wakamba ndoa zenu zitakuwa ni za shida. Alirudi tena akabariki ndoa kama tendo la kwanza. Kama tendo la kwanza katika maisha yake, katika harusi ya Kana. Kuzingatia familia. Kuzingatia familia. Kuzingatia familia. Ujiulize, kama sio familia, wewe ungekuwa wapi? Ungezaliwa wapi? Just ask yourself. Hata Mungu mwenyewe ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya kuumba mwanadamu jinsi alivyokuwa ameumba na Adam na Eva, alisema mwanangu Yesu Kristu lazima azaliwe kama mwanadamu. Lazima azaliwe kama mwanadamu. Azaliwe katika familia Maria na Yosefu mlinzi. Family is very important. Mbele za Mungu hakuna kitakachomaliza familia. Anything else will finish. Lakini the word of God and the family will never finish. Kwa sababu kumaliza familia ni kumaliza Mungu mwenyewe, and God cannot allow himself to be finished, because he is the only one who can finish the whole world. Kwa hivyo basi tuwekee umuhimu familia. Tuwekee umuhimu familia. Tuwekee umuhimu familia. Hii siku tunayoisherekea inayotukumbusha Petro ana siku zake za kusherekea. The Apostle St. Paul kuna feast day yake. Yohane nini tunasema kama leo. Na ni Paulo pia alikuwa na yake kesho. Na tena tarehe 25 mwezi wa kwanza Januari huwa ni sikukuu yake. Lakini zote zinawekwa pamoja ili ya kwamba jambo la familia lijitokelezee na liweze kujenga kanisa. Liweze kujenga kanisa. The family, kila familia nasema is the family of God. The family of God. That is where God is visible. Hapo ndipo watoto wanajifunza umungu. Hapo ndipo watoto wanaweza kumtambua Mungu. Broken families, dysfunctional families, you see the fruits of it afterwards. Iwapo kwamba watoto hawakupata nafasi kama hiyo. And that is why kanisa ina umuhimu katika familia. Inazingatia na kusihi watu wa Mungu ya kwamba familia ziweze kubarikiwa. Kwa namna hiyo kubarikiwa sio mtu mwingine atafanya kuifanikisha, lakini Mungu mwenyewe kwa mpango wake na kwa maandalizi yake na kwa nia yake. God works miracles today and in the future through the families. God creates the future which belongs to those young people who have been born in the families. As you grow, you go away from the future. Sivyo? Yeah, as you grow, the future goes away from you. Paulo ameimba hiyo wimbo akisema mimi sasa yangu imekwisha. My future is to die, to go somewhere else. Lakini as you grow, like Paul, you go that way. Lakini as you grow, as our young people whom we are praying for today, as our families whom we are praying for today, you grow into the family, into the future.
the future beholds you and you behold the future. Your cries, your shouts, your everything is because of the future. It's because of the future in which you, as that person, young person, are going to live. That future for us Christians, especially Catholics, haikuishii hapa. Future ni kupitia kwa ufufuko na hatimaye tuwe pamoja na Mungu milele na milele. Mbona tunasema Kristu jana, Kristu leo, Kristu hapana. Hapana. Kristu jana, Kristu leo, Kristu nini? Kristu daima. Sawa sawa. Kristu jana, Kristu leo, Kristu daima. And this is how we grow into the generation. The presence of Christ is always there. Na hii ndio tunaona ya kwamba Petro na Paulo wanalia pia, wanasema sisi tunateseka. We are in danger, faced by dangers. We are in trials. As we proclaim you Jesus Christ, we are in trials. We are tortured. We are battered because of you, Jesus Christ. But all these trials, we hope earnestly, kwa kweli zitakwisha. Kwa sababu wewe ni jana, wewe ni leo, wewe ni daima. You cannot eradicate him. He's there. He's there always. And that is why the families, we encourage them also. Tuna encourage families na watu wa Mungu. Hasa tunapopitia katika maisha tunayoona kama sasa, the world is going upside down. Tunasema especially the suffering for the Christians first calls us to pray for one another. To pray for one another. Siku hii tuliitenga ya kwamba wajibu wetu, our obligation as Christians to be fulfilled. Sawa. You pray for yourself and you pray for others who are suffering. We pray for those ones who are being persecuted. Pray for those ones who have lost their sons and daughters, their parents. You pray for those who have lost properties. You pray for those ones, even those ones who are doing the damages. It is sala. Ili ya kwamba Kristo jana, leo awepo. We pray for the illness, those ones who are ill and those ones in sorrow. Kuna wengi sasa in a lot of sorrow. And we pray that the future may behold. Future may behold. Siku hii ya leo inaonekana wazi ya kwamba we are praying for that future to be firm and strong. The future to continue by doing the act of God, ambaye mwenyewe alitaka ili ya kwamba maisha ya baadaye yawe milele na milele yaweze kutimizwa. Tunafanya hilo tendo kwa Kristo alivyotufanyia, atuambia muwe mkifanya hivyo kwa kunikumbuka mimi katika ibada. Muwe mkifanya hivyo mkikumbuka pia mnikumbuka mimi, ndio waweka pamoja. Mimi ndio kichwa na nyinyi ndio sehemu za mwili katika maisha ya ndoa. Mkawa kitu kimoja. We do it in the name of Christ Jesus. The name of Jesus Christ. Hivyo leo tutasherehekea Alice Wairimu wedding Elion njema. Wako walikuja? Okay, asante sana. Tuwapigie makofi. Alafu kuna Wairimu mwingine, chunga wako. Achunge wake, sivyo? Achukua mwingine. Alafu kuna Florent Wairimu wedding Paul Ndegwa. Tuwapigia makofi. Alafu kuna Grace, not his grace.
I'm not his grace. So kuna Grace Wambui who weds George Jogu. Asante sana. Alafu tuna Sylvia Shivanda who weds Martin Barasa. Alafu kuna Frida Ndinyari, Frida Ndinyari who is wedding Benjamin Wamalwa. Alafu kuna Naomi Wambui Kamadhi who is wedding Boniface Mulunda. Kwa nini mlikuwa mmekasirikia wengine? Au ni wenu? Asante. So naona hata amefunika uso, mjui kama ni wenu. Okay, sawa, tutagundua baadaye. Alafu mwishowe kuna Margaret Nyambura who is wedding Joseph Mugo. Sasa tena huyo ni wenu wote, Sasa hao wakiwa ni wote, muangalie, muone, muwajue. Kama wewe ni mama mrembo, usikate tamaa ukiona mwanaume. Sawa, ukate tamaa ikwishe leo, sivyo? Na wewe uangalie, kama baba wewe handsome man, usikate tamaa ukiona mama mrembo ambaye anawaleka na mwingine, na mtu mwingine ambaye amechagua. Sawa? Alafu tunasema hivyo ndivyo kufunga ndoa inafanyikana, sivyo? Tunawatakia mazuri hayo, wawe waaminifu, wawe wapendelevu, na Mungu abariki ule uaminifu wao kwa namna ya kipekee. If you don't trust one another and you lose trust, many things happen. You realize even when you lose trust in a leadership, things don't go the same way. So, don't go the same way. So we want them to trust one another, to have faith in one another, and to take care of what God is going to provide them. First of all, your life. First of all, your life, one another. And the one that is the proceed of that life, take care of it. Na hivyo ndivyo Mungu ataweza kutubariki sisi kama Wakristo. We have a duty. We have a responsibility. We have an obligation. And this obligation is to take care of the families that will build a church, a nation, the word of God. Asante sana kwa kuja. Mimi nitakuwa ni shahidi kwa hiyo ndoa yenu, na sisi wote ni mashahidi. Ninyi ndio mnakamilisha hiyo ndoa hapa mbele ya altari, mbele ya Mungu. So wale wanaochunga hali ya nature, msimamishe mvua isikuje. Stop the rain to come. Let it not come. Tumalize ndoa kwanza, sivyo? Wale wanaofanya jua lipenyeze, basi you can do that. Kuna wale we have those ones, wako ndani yetu. Basi nguvu zao ziweze kujulikana sasa. Lakini what they are going to do is very powerful. It's going to open the sun. It's going to open the world. It's going to open humanity. Mbele ya makamera haya. Na nyinyi makamera mfanye watu wengine waweze kuona pia hiyo ndoa. They want to see the ndoa. Sawa.
kwa sababu wanajua wataona hiyo kwa nini, kwa film afterwards, wanile nini, kwa screens afterwards, waje wajionea hapa, lazima hiyo ndio niliona, huyo niliona mwenyewe kwa macho, sio tu kwa kamera leo. Sawa. Kwa hiyo I don't know how you mtajipanga, lakini mjipange ya kwamba ndoa ziwe in the foreground. Sawa. Not you to be on the fore. And thank you, we love your work and we love your caring spirit. May God bless you most abundantly. Asante sana. Mimi nitafuatilia basi yale nitaambiwa nifanye. Tunyamaze kidogo ili tuweze kutafakari homilia ya Baba Askofu. Sasa tutawalika wanandoa waweze kujongea hapa mbele. Hawa maharusi 7 wataweza kujongea couples kwake Baba Askofu ili kutoa nadhiri zao za ndoa. Tutawalika waweze kujongea hapa mbele. Kwa hivyo maharusi, kila mmoja wenu mtaweza kutoa nadhiri, si wote kwa pamoja lakini kila kapu. Na basi ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliyokwisha kuwatakaza kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kanisa, shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. So, okay. Alice Wairimu na Iliyojon Njenga, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana hata siku zote za maisha yenu? Ndio. Mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliopewa na mtakaopewa na Mungu, kwa kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Florence Wairimu na Paul Ndegwa. Mko tayari hapa? Mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio.
Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliopewa na mtakaopewa na Mungu kwa kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Grace Wambui na George Jogu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, muko tayari kuwapokea watoto kwa mapendo watoto mliopewa na mtakaopewa na Mungu kwa kuwalea kama ilivyo sheria ya kanisa na Kristo? Ndio. Sylvia Shivanda na Martin Baraza. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, muko tayari kupokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na mliopewa na Mungu pia, kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Frida Tinyari na Benjamin Wamalwa. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, muko tayari kuwapokea watoto kwa mapendo mliopewa na Mungu na mtakaopewa na Mungu na kuwalea kwa ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Naomi Wambui na Boniface Mulunda. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, muko tayari kupokea kwa mapendo watoto mliopewa na mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Margaret Nyambura na Joseph Mugo. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na mliopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Na basi, kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi John Njema na kupokea wewe Alice Wairimu uwe mke wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya. Uzuri nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu. Tumpigie makofi. Mimi Alice Wairimo na kupokea wewe Elijon Njema uwe mume wangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina, makofi kwao. Tugukunguyagira muthenya wa family day kana muthenya wa thiguku ya mutheru Peter guko Kikuyu, na muthenya wa muthe ni ati thiguku ino uria igubangitwo ni ati kuringana ni ya family no nginyagia kungiakorwo ukinyitithanio mohiki na ngigukorwo makihita kana gucokera mihitwa yao, na koguo nikio muthenya wa muthe tugikungwira arutwo kana atumwo eri, umwe ni Simon Peter na ucio ngi ni Paul, na koguo nikio muthenya wa muthe twakorwo na igongona riu rithaka uguo toguo wakorwo kiriona tugitongorwo ni muthikafu Philip Anyoro, na ndena amwe aguko Gikuyu hitho njire muthenya wa muthe ni maundu mariko tugukunguyagira muthenya wa muthe na moigwa atia umuthe muthenya mwega muno muno twakena muno ni uko twacero ni Archbishop Anyoro na akora kinjithania mauhiki mugwanja aria mekorohagia mauhiki mugwanja na angi aria mekuoya mihito mekorohagia mihito andu 18 na actually kuma na andu ingi muno to tukumite makanitha mothe matano guka kungwira family muthenya witu wa family day. Na hii kuringana nawe ri muthure Peter hariwe no muthure Peter niwe muikaria wa kanitha witu wa guku Kikuyu na wa parish ino witu ya guku Kikuyu. Ni thank you ugo niguo gukihana ni undu wa mathaa magukorwo tugithii kanitha-ini ucio ngi wa ACK kuria Kangemi. Gutiri no ndungi tungiuga muthe ndingihota guthoma message ni gukorwo mohiki ni maranyitithanio haria mbere na ni ndi haha thutha, na koguo ari othe makorwo matwiroreire thiini wa mutambo wa YouTube oro undu mwe na aria makorwo magituma message ciao thiini wa thimu magerete kawaru na aria matuma thiini wa mutambo wa SMS thiini wa TV citu, thank you muno ni gutwarana na ithue, na riu ndire no ndungi nguga tume haha tuthie nginya imwe kwa imwe nginyagia kanitha-ini wa ACK Kangemi kuria tugukorwo tugitwarana na kigongona kia muthenya wa muthi. Catholic kana thiini wa Catholic magithoma ndumiriri iria yandikitwo ni athikafu othe a kanitha uyu igie gukorwo makirora maundu megie mwathanire wa bururi, igie gukorwo makirora maundu maria maregariura thiini wa bururi witu kwa ihinda ndire no ndungi tiga kuga nginyagia muthenya wa kiumia kiria kingi ni gukorwo muthenya wa kiumia tugakorwo na undu utakahota gukorwo tugikurehera igongona ria mitha imwe kwa imwe, koguo tugakorwo tugithie maundu-ini mangi no itanarikia ni woka hiyo njire hariwe ri mutheru Peter no mutheru Peter niwe wa Mikire Foundation wa kanitha na niwe tuthoma muno gospel muno na he's a foundation of the church. Ni ate wathoma kuringana na muthenya wa muthe? Muthenya wa muthe ni gukena ni undu wa andu a Gikuyu uria merutire na mahiki maria mareka na andu magacoka makaririkana mihitwa yao yo hiki aria mekete hiki tene. Mwico tondu njoni wa nini wa mutongoria wa parish ino ri ndumiriri yaku hari kanitha na bururi ni ndiku? Tukwenda thayo. Niturona ciana citu iria cirakwo turona gutire na thayo, tukuhoya atongoria aitu a siasa macoke thi hanini marie na mahote gukorwo twina thayo. Tukwenda na economy njega niguo tukorwo future ya ciana citu na future ya bururi uyu witu twendete witagwo Kenya uria waruirwo no giturwo thakame niguo hindi ya independence andu mahote gukorwo na freedom yao na mahote gukorwo na indo muhuko. Ni thank you muno go niguo gukihana ndumiriri ya mwanya ni ati muthenya wa kiumia tutigakorwo tugikurehera igongona ria mitha imwe kwa imwe no kiumia kiu kingi ni tugacokereria ni gukorwo Sunday tugakorwo tugikurehera iga mathako megie marathon ya expressway, na koguo kuniguo tugakorwo Sunday nginyagia Sunday oro iwengi hindi ria tugakorwo tukiuma o imwe kwa imwe nginya kuria Ndondori
tukanyitanira hamwe ni njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki ngicokia ngatho kuri aria othe makorwo makigomithania muthenya wa muthi gukorwo ugigukinyira imwe kwa imwe na wakorwo ukikenera igongona ria mitha ya St Peter the Apostle guku Kikuyu. Thank you. Story hapo ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithira investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antwaega kuthithira investment. Utuigwite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega? Ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cia muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wandu aitwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri imwe wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.